Seni watu wangu wa gugu, karibuni sana. Oh my god, guys, kuna hii video ina thread ya msichana. Anaonekana amefungwa pale na boss wake. Alafu hiyo video inasemekana kuwa huu msichana mahali alikuwa anafanya kazi ni kadama, ni mfanyikazi wa nyumba Saudi Arabia. So kuna kwa hiyo nyumba yenye anafanya kazi kuna room yenye alikuwa ameambiwa asiingie. But akaenda akaingia. Akaona kulikuwa na maiti, two bodies zenye zilikuwa huko za watu weusi, na msichana mwenye anafanya kazi huko akamuona akiangalia. So na pia kuna CCTV kamera zenye ziko huko pia zilimcapture huyo msichana akienda kuchungulia kwa hizo room. So guys, mimi niko na maswali mengi kwa sasa. Hizi ni stories zenye nasikia. Kitu ya kwanza, unajua Waarabu for sure. By the way, sometimes I think hizi story yani zinaenda sana. Hii story ni kama mimi siamini. Kwa nini? Unajua Waarabu, this Muslim people, wao mtu akikufa hata hararangi, anaenda anatupwa. Bona mtu aeke mtu mweusi kwa nyumba? Bona maiti? Na venye nakwambia, unaona Waarabu, namba kubwa ya hawa Waarabu wanakuanga wameogopa. Unaona huwa wanaogopa vitu, na like hawa watu, most of them, mimi sijui kama ni mahari niko, but najua kuna watu wengi watacomment hapa, wanatujua sisi ni kama watu wachafu. Yani wengi wao namba kubwa wanatuonanga sisi ni wachafu. Hata ukiona familia yenye inakula na msichana hapo, hao ni watu wenye Mungu, wako na roho poa. Namba kubwa huwa hawakuli na wasichana. They don't dine in the same table. No. Wanakulanga ina wao wanakulia mahali tofauti na msichana, maybe anakulia jikoni ama anakulia bedroom, ama anakulia mahali pengine. Si wasichana wengi huwa wanakula. Cause hao watu wanatuonanga sisi ni wachafu, like mfanyi kazi. Wewe ni mfanyi kazi. Wewe ni mtu mweusi, huna hata nywele kama yao. Yaani umetoka Afrika umekuja kuwafanyia kazi. So wanatuonanga sisi ni watu wachafu. So mimi najiuliza, inawezekana aje wakachukua mtu mweusi, mtu amekufa, wakamweka kwa room wa nini? Watu wao wenyewe huwa hawaweki kwa room. Mbona waweke mtu mweusi? Why? Unaona? Like kama ni mtu alikuwa ameuliwa akatupwa kwa kichaka, watu wakapata kuna mifupa ama kuna vitu kama hizo, at least ingekuwa kesi nyingine. But for sure kwa nyumba yenye hao watu wanaishi, hata kama huo mtu hiyo body inaweza kuwa kwa freezer, imewekwa ya nini? Of which tunajua kila kwa hii ulimwengu, yani kitu ikisha kufa na si kitu ya kukula, atitaekwa kwa fridge, kesho yake mtakula. Hizi vitu huwa zinafanya nini? Kitu ikikufa mnatupa. Ubo ikikufa mnaenda mnaizika. If the cat die, you go and bury it. Mnaitupa. Hata ngombe ikikufa, maybe imegojeka imekufa, mnaenda mnatupa. Hata sisi kwetu, tuko tu hivyo. Mtu akikufa, hiyo mwili nazikwa. Na mnasikianga hata government yenyewe, zile bodi zenye zinaendanga zinakaa, zikikosa watu wao, zinaendanga zinatupwa. Zinakuwa, you know, zinakuwa disposed, yani zinakuwa they are been buried. But mimi sioni vyenye Mwarabu anaweza eka, for sure. Sasa hii nimeongelelea kama mimi. Unaona dadangu, nyinyi baadhi madada wetu mnaokuja kufanya kazi Waarabuni, kwa kweli nyinyi baadhi madada wetu mnaokuja kufanya kazi hapa Waarabuni, wallahi mmezidi na tabia za uongo sana hapa mtandaoni. Na hizi tabia za uongo au madrama ya uongo hatuoni nchi zingine. Tanzania ni nchi yetu jirani tu hapo. But hatuoni wanadada wa Kitanzania na madrama kusingizia hawa Waarabu. Hatuoni wa Tanzania wakirudishwa koo kwa majeneza.
Uganda, hatuoni wa Uganda na madrama kukitiri hapa mitandaoni ya kusungumzia Waarabu kwa uongo, au wa Uganda kila kukicha majeneza narudi nchi yao. Ni once tu, pengi ani mara moja moja tu. Tena ani ni drama za kueleweka. Lakini Kenya nchi yetu ya Kenya kwa kweli, nyinyi madada wetu, baadhi ya madada wetu, kumekitiri kitiri sana, kumesinya watu kabisa hapa mtandaoni kusambaza uongo mwingi sana kusingizia hawa Waarabu. Nyinyi madada wetu, baadhi ya Wakenya, mmezidi uongo sana, na uongo ni laana, na uongo ni mbaya sana, na uongo, na ndo maana mnakufia hapa Saudi Arabia mkurudishwa kwa majeneza. Uongo ndo unasababisha nyinyi mnakufia hapa, mnarudishwa kwa majeneza, haswa nyinyi madada wetu, baadhi msiojua kilichowaleta hapa, kwa tabia zenu potovu, kwa tabia zenu mbaya. Badala tushukuru, alhamdulillah, tumekuja kutafuta riski. Tukaa kama maumbwa, baadhi kama maumbwa. Mi usema tafadhali umbwa ukimfuga kwa boma pale, anaelewa mgeni anapokaribia kuingia kwa ile boma, ama anapopita pale barabarani utasikia atabweka. Analinda boma. Unavompata chakula, alhamdulillah, asante yake anakulinda boma. Sisi shukrani yetu, tumekuja kutafuta riski katika nchi ya Saudi Arabia. Na ukiangalia miaka yote ya nyuma, mababa zetu, mamama wetu, waliotangula huku, wakubwa zetu, waliotangula huku Arabuni, walitusomesha, walijijenga kupitia nchi ya Saudi Arabia hapa kufanya kazi. Na ni Saudi Arabia tu kunatokea matokeo ya ajabu ajabu. Dubai kule ni once, matokeo tokei, ani mara moja moja. Hatuoni majeneza kila kukicha, au madrama kila kukicha kutoka Dubai. Katari hivyo hivyo, Iraki hivyo hivyo. Iraki yenye ni nchi ya vita, lakini hatuoni kule Iraki madada wetu wamejaa tele wa Kenya kule. Hatuoni madrama yakitoka huko kila siku kila kukicha, madrama kutoka Iraki kule, sijui madada wetu wanakufia huko, sijui nini, hatusikii. But ukija nchi ya tajirika, au mnaendesha mashenu vipi? Kupitia kwa uongo mwingi mnaosingizianga hasa Waarabu. Maneno mengi au madrama mengi hapa mtandaoni ya Wakenya mnaongeleanga kuhusu Waarabu, 95% ni ya uongo, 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 uongo. Na ndo maana mnavosingizianga hawa Waarabu, sisi tunkaa baadhi kama maumbwa, hatuna hata shukrani. Tumekuja kutafuta riski, tunaendesha mafamilia zetu kule Kenya kupitia nchi ya Saudi Arabia. Tunasomesha watoto wetu, tunaangalia wazazi wetu, tunajijenga kupitia nchi ya Saudi Arabia. Tuntoka na lana zetu kule Kenya, tumezileta hapa. Na ndo maana mnaona kila kukicha, haswa nyinyi madada wetu, mnakufia hapa, mnarudishwa kwa majeneza. Kwa hiyo mjitabe yenu potovu. Squeeze kila mwanadada anayekuja hapa Saudi Arabia, ajamaliza mwezi wa tatu, mwezi wa nne, akishafanya kazi, akishapata smartphone, ashafungua YouTube, subscribe, sijui nini, yani ashajipanga tu kupanga uongo. Yuko TikTok kufagia nyumba, uko TikTok kuosha vyombo, uko TikTok akikatisha mauno. Utafikiri hiyo TikTok na hiyo YouTube yake sijui ndo zinamlipa. Mtu hajamaliza hata mwaka. Na ndo maana mnaona katika hizi nyumba za Waarabu, wanawatreat kama maumbwa, wanatuona kama sisi wanyama. Sababu gani? Baadhi ya tabia za wadada wetu wa Kenya, wana tabia potovu. Na Waarabu hawa, ingelikuwa wanayanika mtandaoni baadhi ya nyinyi madada wetu mnaoyafanya katika hizi nyumba zao, hakuna mtu angekuwa anaongelea Mwarabu vibaya sana kabisa hapa. Hakuna. Hawa wanastiri. Why? Wameelimishwa dini, wanajua dini vizuri sana. Hata dini zinatuambia wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, stiri aibu ya mwenzio. Jistiri, stiri aibu ya mwenzio. Kuna na stiri aibu ya mwenzio. Mwenyezi Mungu pia atakustiri aibu zako.
I believe nafaa kukuambia sisi leo hii wa Kenya na ndio maana nawaambia baadhi ya Kenya ni maumbwa. And I have used, sisi tunakuja hapa kutafuta riziki. Now it's almost tunafurahia tunafanya kazi tunapata pesa kuendeleza mafamilia zetu kule Kenya. Lakini leo hii tunachukua aibu za Waarabu. Mengine ni ya uongo kabisa katika maneno 10. Maneno 10. Wallahi hakika Mwenyezi Mungu maneno mawili au moja ndio ya ukweli. Mengine manane yote ni ya uongo. Unakuta mwanadada anapanga story ya uongo kuiweka mitandoni hapa. Sijui hizo stories zenyewe tena zina miguu, hazina mikono, hazina mbele, hazina nyuma. Hazieleweki. Mtu uje ujifunze nini? Eh? Kila mtu siku hizi madada wetu wakifika hapo wanakuwa ni walimu mtandaoni hapo. Kila mmoja atakuelimisha mwenzake. Kila mmoja atafundisha mwenzake. Na kufundisha mwenzake anapomfundisha haieleweki unafundisha nini? Haieleweki unazungumzia nini? Ukweli wenyewe mnaozungumzia hauonekaniwi. Ukiangalia video kama hii huyu mwanadada anaongelea, kuna mwanadada alikuwa nyumba Mwarabu akaambiwa singe rumu fulani. Alafu hiyo rumu fulani ilivofungua akaona maiti hapo wawili. Hebu niambieni jameni. Nyinyi mnajua ulimwenguni mzoga mbaya unavonuka ni mzoga wa aina gani? Sisi binadamu mizoga yetu, yani mizoga ni mtu akashafariki ama mzoga wa mnyama yoyote, awe ni mbwa, awe ni ng'ombe, awe ni punda, awe ni kondoo, awe ni mbuzi, awe ni kuku, ni mzoga. Ulimwengu mzima hakuna mzoga mbaya unavonuka kama binadamu, inataka tulijue hilo. Ulimwengu hakuna mzoga mbaya unavotisha kama binadamu akishafariki. Afadhali hata mbwa, mzoga wa mbwa, mbwa akifwa hapo barabarani watu waweza kupita njia. Ukashika mapua ukapita njia. Ama ukapita tu. Awe ni mzoga mbwa, awe ni mzoga ng'ombe, mzoga mbuzi, mzoga kuku, mzoga mnyama yoyote ulimwenguni unaweza kupita. Kwa nini sisi binadamu kila tukikifwa, tukifwa tunazikwa? Kwa nini? Kwa nini hujawahi kupatana na mzoga tu wa binadamu hivi hivi barabarani? Kwa nini sisi binadamu tukifa tunazikwa? Mzoga wa binadamu unatisha jameni, tena unatisha vibaya. Sisi tunatisha vibaya tukifwa. Ni mtu gani anayekaa na maiti ndani ya nyumba? Hata mochari. Mochari ni mahali panatisha kweli kweli. Mochari ni mahali ambapo wale maiti wanadungwa masindano, wanapigwa madawa ili wasiharibike, ili wasinuke. Na ni mahali panatisha kwa kweli kweli mochari. Mochari si mahali pa mtu kuingia vivi. Na yule anayekaa pale anatumia mijidawa hadi paka yani, eh? Yani anaona vitu vya ajabu ajabu pale. Eh. Itakuwaje leo hii sisi mwanadada wetu anatuongelea urongo hapa mtandaoni ati nyumba ya Mwarabu sijui aliambiwa singerumu alipofungua akapata maiti wawili wako hapo. Subhanallah. Ni mtu gani anakaa na maiti ndani ya nyumba hivi? Eh? Mbona nyinyi mmezidi na uongo? Mbona mmekithiri kusungumza uongo? Ukiangalia hiki mwanadada kinachoongelea story kama hii ni kiongo kabisa, kinafiki, muongo. Ajui hata naongelea nini. Sijui wanga mnataka kuangalia mkiongea na hamna mnachokiongea cha maana. Na watu wanaowafuatilianga kitu kama nyinyi pia na akili punguani tu. Mtu anakuangalia telefa anakuonea ni foolish, wewe ni mjinga. Unaongea nini sasa? Yaani unaongea uongo hata ueleweki. Uongo ambao hani haueleweki hata kidogo. Ni mtu gani anekaa na maiti ndani ya nyumba? Alafu mnatupostia video ya uongo hapa ati msichana amefungua nyumba akapatana na maiti wawili hapo, alafu naye anajihakikisha huyu ati kama ambaye amechizika. Uongo mtupu, uongo. Eh. Angalia mnavoongea uongo. Ni mtu gani anakaa na maiti ndani ya nyumba? Wengine mnatuambia sijui kifungua friji unaona maiti ndani ya friji. Mbona nyinyi mna uongo hivi? Madrama. Siku hizi Saudi Arabia ilikuwa ni kitovu checha wa Kenya kusungumzia. Juzi mmeanika msichana mwingine hapa. Huyo msichana si hapa Saudi Arabia. Alikuwa anaingiliwa bila kondom, anatiwa madole. Msichana kama yule hata ile video si hapa Saudi Arabia. Lakini nyinyi ma investigation sijui hapa Saudi Arabia. Nyinyi ndio mnajita sijui ma DCI sijui nini hapa Saudi Arabia. Yule msichana already nyinyi sijui ma team strong, sijui ma team akina Evano, sijui akina ma team Lucy, ma team Susan. Angalia. Msichana kama ule already mkaanza kumuongelea.
ambapo hata ile video si ya hapa Saudi Arabia, ni nchi nyingine. Lakini already nyinyi msha nawaambieni chungeni, haswa nyinyi ambao wakina Evano, wakina ongoja tu, wakina Lucy, sijua kina nyinyi Susan, chungeni wa Kenya wenzetu, chungeni nyinyi. Siku hizi kuna watu wanawatumia, haswa kisichana kama hiki kijinga kinafongelea video kama yani, unajua si ni kijinga hata kina akili. Mtu anaweza kupanga story, hata mimi naweza kupanga story ya uongo tu, haina chochote ndani yake, nikapanga nikakutumia Lucy au Evano au Jackson au Susan, mkoongelea kumbe ni story nimepanga tu. Na watu washawajua, kuna watu wako na akili ndefu, wana akili nyingi squeeze. Watu wanapanga maneno, wanapanga mambo ya uongo, wanatafuta vitu na Google huko, wanatoa vitu vya uongo huko, eh, zingine ni za kupangwa. Alafu nyinyi bana, najua Evano kwa hapa atasambaza mtandaoni, ongoja tu atasambaza hii story. Susan atasambaza hii story, Lucy atasambaza hii story. Na ndo kama aka kasichana kanavyozungumza, unajua si mtu alipanga story akakatumia, mbona yeye alikutumia, mbona hakuipostie? Alivomji. Hiki kisichana angalia anavyozungumza, ati alitumiwa hiyo video, mbona anazungumzia nini? Anazungumza huyo msichana hakumtumania hiyo video, sijui alipofungua hapo akaonao maiti. Kwa nini hukutumia hiyo video ya maiti tukaona? Ati hakunitumia ile video tu, baada nyinyi msambaze mtafute watu wake sijui kutoka Malindi huko, hakutumia ile video sijui nini. Kwa nini sasa wewe hakukutumania video? Sijui wewe akili yako ni ndogo, akili yako ni punguani. Na wewe ni kasichana kakupaika na maneno tu mtandaoni. Akajuazi hiki kisichana mimi ni cha kupaika na maneno. Wacha nitengeze story alafu nikisambazie nijue ni vipi. Na ndo kama hivyo sasa. Alafu wakina Evano, wakina Lucy, wakina Ongoja tu, mshaona hivyo na nyinyi ndio hivyo sasa. Kwa hivyo wa Kenya, punguzeni madrama yenu mitandaoni hapa, madrama ya uongo. Punguzeni madrama ya kusingizia Waarabu hapa. Ni mtu gani anakaa na maiti ndani ya nyumba jameni? Mnajua mzoga maiti unavotisha? Mnajua mzoga maiti unavonuka? Ni Mwarabu gani anakaa na maiti hapa ndani ya nyumba? Hiyo laana ndio maana inaona inatutafuna nyinyi wa kuuana hapa, mkimbia kwenye contract sasa. Sababu mwanadada wao anachokiongea hata kiingiliana kilini kabisa kuhusu hii video. Ati sijui msichana amefungwa nyumba akaona maiti alafu naye atanchizika. Ni kama chizi yani. Si ni uongo tu huo. Mbona wale ambao wanafanya mochari, angalia mtu anayefanya mochari ule. Wafikiri ni watu wangapi wanaingianga mochari pale kuangalia miili yao? Mbona wachiziki wale? Na wanakutana na maiti ngapi pale? Mbona wachiziki wale? Sasa umfungwa nyumba Mwarabu ati room hapo umefungua sijui mbona maiti alafu ni watu nchizika ati. Alafu mnatuleta uongo hapa kujiakitisha hapa. Nyinyi wa Kenya mmezidi na madrama ya uongo. Hebu acheni uongo wenu nyinyi wa Kenya baadhi. Waacheni uongo. Na huo uongo ndio mnaona kinawapata nyinyi. Kasichana kama haka ni kajinga kametumiwa uongo na kaanza kusambaza mitandaoni. Mbona ukutumania video ambayo ameifungua mlango kwa nao maiti au maiti alafu tukaona? Mbona? Uongo.